po. Mbola kamino nilozi luhora. Mbo naudi niacha. Ukaniachia watoto. Sasa wanalia huko nyumbani. Hey. Ndio bakare boss. Yesa e mai. Ho. Kabusa mwa dabela kuri. Sobra ba ende kuya hapo. Ewe kwa nambu. Bo mchupa hengra sana. Wee deno. Sama boy mbu nambu kuri sana nawe bwana. Sasa ba ndio kwa nyoko nyo bino langu langu mare ndiro ko kibare. Namar ni Monday. Ana ngiri Jumatatu. Nanya udonya donya ndiri simbura simbura. Dawa bino. Sama bo sana bo Kata. So. Do carito colo mona con ni che mamma. Chi na gigen